Kwa hiyo kwenye eneo la mapato mambo matatu ni ya muhimu. La kwanza ni kuwa na database sahihi ya walipa kodi. Kama tunakusanya hotel levy, tujue tunakusanya hotel levy kutoka kwenye hoteli gapi. Kama ni business license, tunakusanya kutoka kwa wafanyabiashara wangapi. Nitapenda sana kwenye taarifa za kila mwezi za mapato, pamoja na kupewa cumulative data, lakini tupewe pia dasi ufanye ufuatiliaji, tuwe tunaletewa performance ya kila chanzo. La pili, lazima tuendelee na spidi ya kukusanya madeni, defaulters. Tujue tunawadaiwa kwenye vyanzo gani, kiasi gani, na mikakati yetu kama halmashauri kukusanya madeni ikoje. Na tatu ni matumizi yetu kwenye hayo mapato. Ndio vitu vitatu nimevisisitiza kwenye M ya kwanza ya mapato. Tuwe na matumizi yanayoacha alama. Sasa tujenge utamaduni kupitia mapato yetu ya ndani ya halmashauri yetu ya mji wa Geita. Tuwe na miradi ambayo itatokana na own source, itatokana na fedha za ndani, miradi ambayo tutaianza na tutaimaliza. Kipaumbele namba 2, kero za wananchi. Na haya yamekuwa ni maelekezo mahususi pia ya Mheshimiwa Rais. Kundi la kwanza ni kero za huduma, kila mmoja na eneo lake. Kama wewe ni afisa utumishi na utawala, mwananchi wako namba 1 ni mtumishi. Watumishi wakishakuwa na manunguniko na malalamiko, obvious kule kwa wananchi kutakuwa na malalamiko zaidi, kwa sababu mioyo yao haitakuwa na amani. Atatusabotage, ataacha kuwahudumia watu. Hebu kila mkuu wa idara, elewa vyema idara yako, wasikilize watu wako. Kero za pili sasa ndio kero za kwa wananchi wetu. Lazima mfumo wetu wa chini ufanye kazi. Nataka kuwaona watendaji wa kata, watendaji wa mitaa, watendaji wa vijiji na maafisa ugani waliopo kwenye ngazi hizo wakiwa active kusikiliza wananchi. Modo ya pili itakuwa ni kuwa na siku maalum ya dawati la malalamiko. Kwa mkuu wala atakuwa yuko hapo, dasi yuko hapo, mkuu wa idara ya ardhi, sijui mwana sheria, sijui nani, tunaanza kumruhusu mwananchi kufanya nini? Kumsikiliza. Haimaanishi kwamba siku nyingine hatutowasikiliza. Hiyo ilikuwa ni K. U tatu. U ya kwanza ni ulinzi na usalama. U nyingine, upendezeshaji. Kwa Geita mimi naomba niseme upendezeshaji. Tuwe na kitu fulani hivi kitatuongezea thamani. Yaani mtu aseme kabisa kwamba ukifika Geita mjini umekwenda kwenye peace of mind area. Na la mwisho, huu ya mwisho ni ubunifu. Tuondoke kwenye routine za kawaida. Hivi vipaumbele ili vifanikiwe, siri pekee nini? Upendo. Tupendane. Hayo ndio yalikuwa maelezo yangu ya kujitambulisha kwenu. Naamini sasa mtakuwa mmenifahamu walau kwa kuanzia, nami nimewafahamu. Asanteni kwa kunisikiliza. Mwenyezi Mungu.